Leo tunaangazia historia ya mkoa wa Manyara. Mkoa huu hupatikana kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Ni mkoa ambao pia unasifika sana kwa uchimbaji wa madini ya Tanzanite. Ni madini yanayopatikana katika mkoa wa Manyara pekee hapa nchini Tanzania. Kili na shughuli mbalimbali zinazofanyika ndani ya mkoa huu. Tazamaji, karibu tuwe sote mwanzo hadi tamati. Mkoa Manyara ni moja kati ya mikoa iliyopo kaskazini mwa Tanzania. Pia mkoa Manyara ni kati ya mikoa 26 ya Tanzania. Babati ndiyo makao yake makuu. Mkoa huu umepakana na Arusha na Kilimanjaro upande wa kaskazini, mkoa wa Tanga upande wa mashariki, mkoa wa Dodoma upande wa kusini na mikoa ya Singida, Shinyanga upande wa magharibi. Katika chimbuko la mkoa Manyara, mchimbuko la mkoa huu wa Manyara. Mkoa huu ulitenganishwa na mkoa wa Arusha mwaka 2002 kwa azimio yaliyokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa. Mkoa huu una ukubwa wa kilomita 46359. Mkoa Manyara pia una wilaya zifuatazo ikiwemo wilaya ya Kiteto, wilaya Hana, wilaya Mbulu, wilaya Simanjiro pamoja na wilaya ya Babati mjini. Katika mkoa Manyara kuna makabila mbalimbali kama vile Waira, Wamasai, Wasonjo, Wafyumi pamoja na Wabarbaigi. Mkoa huu pia kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika ambazo hutumika kuwapatia wenyeji kipato. Shughuli hizo ni kama vile ufugaji pamoja na kilimo. Moja kati ya vivutio vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Manyara ni pamoja na Ziwa Manyara, hifadhi ya wanyamapori, daraja la Kamba ambalo pia ni daraja pekee linalopatikana ndani ya mkoa huu wa Manyara tofauti na mikoa mingine. Pia ndani ya mkoa huu kuna chemichemi ya maji ya moto ambalo pia ni moja kati ya vitu vinavyovutia watalii kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa nchini. Na hiyo ndio historia ya mkoa wa Manyara, ni mkoa unaopatikana hapa nchini Tanzania. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV, kuandaliwa kwako na kusimuliwa nami Astrida Samuel.